Na taarifa ya Kimevin Getembe ya Sauti ya Mwananchi, jina langu ni Fiona Kenga, kwa heri. Kufuatia matamshi ya Rais Kajumani aliposhambulia mahakama, imeibua hisia mseto, na hii leo kwenye Sauti ya Mwananchi tunauliza Mkenya maoni yake kuhusu swala hilo. Vile president aliongea, inafaa kwanza hata atoke kwa kiti, hata kama ni kesho, hata haifai saa yako kwa kiti. Juu hata huyo president aheshimu mahakama, na si mtu mwenye ako na heshima hata na wananchi. Inafaa kwanza aheshimu mahakama, juu hiyo ndio inaamua kesi zote zenye ziko Kenya, na yeye ndio rais mwenye aliapa kwa katibu nini wakati alikuwa anaapishwa. Aliapa ataheshimu mahakama, na yeye kwanza aheshimu mahakama, aheshimu mtu yote sahi. Kwa hivyo haifai akwe, hata kwa hii kiti haifai akwe. Na mimi kama Mkenya wa kawaida nasema mambo hiyo, rais, tuko na katiba katika Kenya, na hii Kenya tukiwa na katiba lazima hakuna mtu anaruhusu, hakuna mtu ako juu ya mamlaka. So ni vizuri watu at least kutii katiba ya Kenya. So kulingana na hiyo maoni ya rais, ni vizuri tufuate katiba kulingana venye nda, hakuna mtu ako juu ya sheria. Si support yeye kwa sababu anatakikana aheshimu koti, kwa sababu koti ndio mwisho, ndio mambo yote. Ikisema kitu, hata kama yeye ni rais, anatakikana aheshimu koti, angegojea koti iamue, na vile itasema yeye ni afuate hiyo, kwa sababu koti ni sheria. Si hata wagosi ako naye, wakati alistakiwa na upisani uchaguzi aliimba, koti ndio ilimpatia hiyo mamlaka, ikasema ameshinda. Kwa hivyo anaheshimu koti. So rais inafaa aheshimu mahakama, ile mahakama ile yenye mahakama wamesema inafaa naheshimu, na kukaa chini na kuangalia wapi na wapi panaleta shida ile ya kung'ang'ana, ili wakapate kuelewana wote, kuanzia kwa rais hadi kwa mahakama, wakaweze kutatua swala hilo nzima. Naam, hayo ndio baadhi ya maoni ya Wakenya wakizungumzia swala zima la rais alipoonekana kutoheshimu amri ya mahakama, ama mahakama aliposema kuwa lazima miradi yake iendelee. Mivin Getembe, Look Up TV, Nairobi.